But Adadua mentioned mambo ya Sakaja. Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu. Kabisa kabisa. Now when I said siku ya Labor Day, ya kwamba mnipatie huyo kijana kama senator, you did it. He's my boy. When the father retired, he left him behind. He left him under our care. Wakati mtu anaposimama kwa television, akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake. Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain. Lakini mtu amwambie, the father is not happy. Thank you. Nataka tukusema mambo matatu, sababu waziri yako hapa. Kwanza, katika Kenya yetu, mfanyikazi namba 1 ni rais. Na mfanyikazi namba 1 katika Nairobi ni governor wa Nairobi. Na hii ningelitaka bwana Secretary General usikie na utusaidie. Wewe ulinisaidia nikawa mayor wa Nairobi. Sakaja alichaguliwa kama governor Nairobi mchana na akatangazwa mchana na akaapishwa mchana. Apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Yeye hakuzaliwa, haku apply kuzaliwa kabila fulani ndiye akuwe gavana. Yeye amechaguliwa apewe heshima zake. Hii ofisi kufanya kazi ni ngumu, wale hawajui. Mimi nimehudumu hapo, haulali, hauwezi hata ota. Mambo ni makubwa. Kwa hivyo ningeomba bwana Tuoli na viongozi wetu waheshimiwa kwa hapa, waziri kwa hapa, Sakaja apewe nafasi yake. Ni mwaka mmoja tu na nusu, hata ijafika, wameanza kumsukuma. Leo hii hii, leo hii hii, hata fanya kazi. Wangoje 2027, wampe nafasi yake, haudumu kama gavana. Na sisi tumusupport kama wana Nairobi, tuone mabadiliko yale yako. Hata nasikia wengine kusema, yeye ndiye ameleta hii mafuriko. Mafuriko sio yeye, mafuriko ni ya kitaifa na ni jangwa ambao lazima sisi wote tuishikilie. Kwa hivyo nakuomba mzatuoli kama katibu mkuu na huyu ni mfanyikazi wako namba 1 Nairobi, muombe nafasi, apoe nafasi yake, afanye kazi. Mimi sina tofauti na naibu wa rais. Ni mzee ambao anaheshimiwa, amekuwa kwa siasa. Hata kama alitupata tayari kwa siasa, lakini aliingia siasa na akapata umaarufu. Ni naibu wa rais, anafaa aheshimiwe. Na sijai kuzungumza juu yake, sijai mtaja pahali. Mimi namheshimu kama kiongozi wetu na makamu wa rais na makamu wa party leader. Nafikiri hiyo nitaachia hapo. Unajua sio tabia nzuri kuzungumzia wakubwa wako. Na siasa ni siasa. Sitaki kuwa makamu wa rais mimi. Na najua hata kuwa governor. So ni kama ardhi na mbingu. Ni tofauti. Unajua ingekuwa mtu mnashindana kiti, ndo unaweza jiuliza maswali. Lakini mimi nampa heshima yake, tunafanya vizuri. Hata nikitoka hapa tuko na mkutano pamoja na ile multi agency ambayo rais alizindua ya kuangalia mambo ya hii dharura ambayo tuko nayo na janga ambayo imetupata. So workwise lazima tufanye kazi pamoja. Pia katika program yetu ya affordable housing tunahitaji vijana karibu 500 wa kufanya kazi ya ujenzi wa manyumba hapa. So ile kazi imepatikana, na hapa kutakuwa na kazi ya aina yote. Watu ya mchanga mko na biashara. Watu ya mawe mko na biashara. Watu ya malori mko na biashara. Madereva na makondakta mko na biashara. Carpenter, plumber, mason, electrician, nani mko na kazi. Watchman uko na kazi. Nilikuwa Japan na balozi wa Japan yuko hapa na sisi. Na walitukubalia shilingi bilioni 13 zingine ya kutengeneza umeme zaidi kutoka hapa Olkaria. Sasa tumekamilisha mipango kuegeza hiyo pesa na nishamwambia balozi, we are now ready for the investment of another 100 megawatts of steam from our Olkaria complex under the Olkaria 7 program for us to generate additional renewable green energy to power the industry and the development of our Republic of Kenya.
pia nimesema hapa na balozi yuko hapa, wametusaidia pesa bilioni moja na laki nane, 1.8 billion ya ile mambo ya stima ya last mile, kwa sababu bado tunajua kuna manyumba wengi ya watu hawana stima. So hiyo mpango vile vile tumepata pesa 1.8 billion, na kati ya counties ambazo watafaidika na hiyo mpango ni Nakuru County, Narok County, Kajiado County na county yetu ya Nyandarua hapa juu. Tuko na program kamili and tumeanza kutekeleza hiyo mpango. Tulisema bottom up ni kwa sababu lazima tuanze mashinani. Sio ya kwamba lazima kampuni kubwa ikue Nairobi. Sio ya kwamba lazima kampuni ya kuuza magari kama hii iwe Japan ama Mombasa. Hata hapa Naivasha inatosha. Na tutapeleka sehemu ingine na ingine mpaka tuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inafaidika na mipango na miradi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kwa sababu tunajua hapa sasa itakuwa ni mahali wa Kenya wengi watakuja kutafuta ajira. Pia lazima tupange hawa wa Kenya watakuja kufanya kazi hapa, wataishi wapi? Watanunua chakula wapi? Watoto wao watasoma wapi? Wakipata mafua ama akipata homa ataenda hospitali wapi? Na ndio mnaona nimekuja pia kuanzisha hapa program ya affordable housing. Tunajenga nyumba 1,000 ya kwanza. Nyumba 500 tayari phase 1, nyumba 500 phase 2, na tutajenga shule, tutajenga ECD, tutajenga hospitali na tutaweka social amenities zingine ambazo nyinyi kama wafanyikazi wa sehemu hii mutatumia, watoto wenu wasome, mupate mahali ya kwenda hospitali, na vile vile tutakuwa na commercial building ambayo itasaidia nyinyi mahali ya kununua chakula na kuendesha mambo yale mengine. Pigeni makofi. Simunana na kijana mzuri. Huyu ni ndio mbunge wetu wa Dagoretti South na mwenyekiti wa program yetu ya ICT. Mnamjua? Pigeni makofi. Na huyu Jen ananiambia. Mnamjua? Pigeni makofi. Na huyu Jen, haya nitaenda kutafuta yeye. Lazima nimtafute. Ama mtu wa nafasi hii mgeni rasmi atafungua maandishi fanfare. Tumpongeze Mheshimiwa Rais amekuja vuja ardhi, ishara kwamba mradi huu sasa wa vyumba umekwisha tiwa wakfu. Asante Mheshimiwa Rais. Ni idhirisho kwamba sasa mwanakandarasi Marsha Limited sasa wataendelea na utendakazi kama ilivyo ahadi ya Mheshimiwa Rais ya vyumba kwa wananchi.